wametuletea njaa, wajatuletea njaa. Waende nyumbani, wasiende nyumbani. Waende nyumbani, wasiende nyumbani. Hebu nione wale wanasema waende nyumbani, ya watu yaanze kwaende nyumbani. Sindio? Na ndio tumesema kama Kenya Kwanza, ya haki ya juu chini ili yavuke boda. Haki ya juu chini ili yavuke boda. Nionyesha kura ya Kenya Kwanza. Haya. Na IBC, wewe unashindana na William Ruto na niko hapa. Ndio? So, wewe menyana na mimi. Na mimi niko tayari kuangaliana na wewe mundo humundo. Ama mnasemaje? Sinamwe hiyo? Meanza tena ile kazi yake ya lukumba lukumba. Ameanza kusema oo, iko shida na register. Sijui IBC, sijui Chepukati. Mimi nishama watu wa Nyamira mko na hiyo habari? Tarehe 9 mwezi wa 8. Mko tayari tuunde hiyo serikali nyingine? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.